الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه أو على طريقته إلى يوم يبعثون أما بعد. Tuzan katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa uwezo wa kupumua pasina ya kulipia pumzi hiyo, lakini pia na kwa kutuneemesha neema nyingi tele ambazo hatuwezi kuzihesabu na kuzimaliza, kwa sababu zote zina umuhimu mkubwa katika maisha yetu. Bali tukianza au tukisema tukae chini tuanze kuhesabu mmoja baada ya nyingine katika neema za Allah, hatuwezi kuzihesabu na kuzimaliza. Kwa sababu gani? Kwanza ni nyingi na zote zina umuhimu mkubwa katika maisha ya mwanadamu. Tuongelee neema kidogo moja kabla ya kuanza mada yetu. Ndugu yangu Muislamu na asiye kwa Muislamu ambao unanisikiliza, Allah subhanahu wa ta'ala leo akitaka au akisema kwamba kuanzia leo basi tuanze kulipia pumzi tunayopumua, tunayovuta na kutoa, tuanze kulipia. Ndugu katika imani, jiulize hilo jambo litakuwa ni gumu kwa mwanadamu kiasi gani? Ndugu katika imani, ama maudhui ya mada yetu ya leo yanasema birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Ndugu katika imani, kama tunavyofahamu, baada ya mapenzi ya sisi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi ya pili sisi kupenda dini hii, lakini kupenda mwalimu wa dini hii, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ni kuwapenda wazazi wetu. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ya sehemu akimaliza kujitaja yeye kwa umuhimu wake ambao uwezo kufanisha na kiumbe cha aina yote, basi mtu wa pili kwetu sisi Allah amekuwa kutuhusia wazazi wetu. Ndugu katika imani, anasema kwanza birrul walidain. Nini maana ya birrul walidain? Kufanyia wema wazazi wawili. Anasema birrul walidain huwa al-ihsanu ilayhima, ni kuwafanyia wazazi, ni kuwafanyia wema hao wazazi wawili, qaulan, kikauli yani kimaneno, wa fi'lan, na kivitendo. Wazazi wawili kuwafanyia wema kwa maneno na kwa vitendo. Watu'atuhuma, na kuwatii hao wazazi wawili, fi ghairi ma'asiya, katika yale ambayo sio ya kumwasi Allah azza wa jalla. Wa huwa, nalo jambo hilo la kumtii baba na mama au wazazi wawili, anasema min a'zami al-qurbati fil Islam, miongoni mwa mambo makubwa, makurbati kubwa, mambo ambayo yanahesabika yana nafasi kubwa katika Uislamu. Na ukiona jambo lina nafasi hii, imefikia daraja hii, basi na ujira wake ama malipo yake ni makubwa. Min dalail ahamiyatuhu, ama kujulisha kwamba kuna umuhimu wa jambo hili la sisi Waislamu ama wanadamu wafanya wema wazazi wetu wawili. Qala Allah ta'ala, ni kauli ya Allah mtukufu anaposema baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim fi surah al-Isra aya nambari 23, anasema wa qalla rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana wa qadha rabbuka ay wa amara rabbuka, anaamrisha mola wako, anakuamrisha, anakupa amri, wajibu. Mola wako akikupa wajibu huo, alla ta'budu illa iyyahu, hakikisha usiabudu yeyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na baada ya kumwabudu Allah peke yake, wa bil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili kuwafanyia wema, ama na wazazi wawili wafanyieni wema. Wa bil walidaini ihsana, wa fi riwaya wa fi ayatin ukhra wa bil walidaini husna, na kwa wazazi wawili kuwafanyia wema kabisa. Uzanga katika imani, jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala tunaifungamanisha pia na kuwafanyia wema wazazi wawili.
Uwezi leo ukasema ndugu yangu kwamba mimi na imani, nina taqwa, nina ihsan, hali ya kuwa hawafanyii wema wazazi wawili. Kwanza katika imani anasema suwaru birrul walidain. Suwaru birrul walidain, njia au muonekano ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Jambo la kwanza anasema tu'atuhuma fima yarda Allah au yardi Allah, ni kuwatii wazazi wawili katika yale anayoridhia Allah. Ndio katika imani. Aya kabla ya maelezo, aya juu tulisoma katika sura al-Isra aya nambari 23, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, tulisoma aya wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, na anatoa amri Mola wako kwamba usiabudu isipokuwa yeye peke yake, ibada zote yaelekezewe yeye. Na hapa tunabaisha wale ambao si wenye kuelekeza ibada zao kwa Allah, bali kinyume chake ni wenye kutegemea Allah pamoja na Allah, au wenye kutegemea asiyekuwa Allah moja kwa moja. Maana wapo watu wa dizaini nyingi. Kuna mwingine anaabudu Allah wa kweli na mwingine asiyekuwa kweli, na mwingine anaabudu moja kwa moja pasina kuchanganya, na muabudu kabisa asiyekuwa Allah kabisa. Njia zote mbili zote ni haramu, kuabudu Allah pamoja na Allah au kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kuabudu kipindi kingine Allah peke yake, kipindi kingine matawuti. Sasa Allah anasema, anaamrisha baada ya kufanya ibada kwake yeye peke yake, jambo lingine linalofuata baada ya hapo, wazazi wawili tuwafanyie wema, wazazi wawili tuwapende, wazazi wawili tuwahurumie, wazazi wawili tuwafanyie ihsan, tuwajali. Ndugu zangu katika imani, akatoa hapa Sheikh namna ya kuishi na wazazi wawili au ama kuwatii au kuwafanya wema Allah alichokusudia. Akasema tu'atuhuma fima yardi Allah, ni kuwatii wazazi wawili katika yale anayoyaridhia Allah. Yani kuhakikisha wazazi wawili unawasikiliza, unawafanyia jambo zuri, unawaambia maneno mazuri, lakini yote hayo wakati unayafanya uhakikishe aliyekuumba wewe na hao wazazi wawili, aliyekuumba wewe na akaumba hao wazazi wawili na akaumba dunia na mbingu na vilivyomo baina yake, au analidhia namna hiyo ya utii wa hao wazazi. Kinyume chake inamaanisha nini? Usiwatii wazazi wawili wakati huo ukamkasirisha na kumchukiza aliyekuumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa anamaanisha nini kikubwa? Kwamba watii wazazi wawili katika yale ambayo si ya haramu, watii wazazi wawili katika ambayo si ya kumchukiza Allah, si makruh, si haram, bali ni mazuri, bali ni manufaa, bali ni kukuwekea wewe na kusababisha ukapata thawabu na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla wake. Kwa jambo la kwanza, tu'atuhuma fima yardi Allah, ni kuwatii katika anayoridhia Allah. Kama yapi ndugu zangu? Kama yapi ndugu zangu? Mzazi anakuamrisha, anakuambia hebu niletee maji, hebu nifanyie jambo kadha, hebu nifurie nguo zangu, hebu fanya hivi. Mzazi, hebu nenda kwa fulani peleka mzigo wangu, hebu fanya hivi. Yote ni amri za mzazi akiamrisha wewe mwanae, lakini unaona hizo amri hazina uasi wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mfano wa kukataa kuwasikiliza wazazi na ukapata thawabu kabisa, wala si dhambi, ni pale ambapo mzazi anakuamrisha kufanya maovu tena ya wazi kabisa. Ama pengine hata ikawa ya siri, mwanangu naonaje tumuue fulani, mwanangu naonaje, mwanangu nakuomba uende dukani uniletee pombe ninywe, mwanangu kuna bucha fulani mtaa wa pili kuna nyama ya nguruwe, kaniletee kilo 2. Naona sasa hapo namwambia kwa hekima tu, kwa busara tu, mama, baba yangu, mimi nakupenda sana, kwenda mzazi wangu nakuthamini kwa hakika, lakini kwenda mimi Muislamu, mimi na imani yangu, kwenda kuchukua nyama ya nguruwe
haifai. Kwa kauli nzuri, sisi wewe kafiri, wewe motoni, mimi hapo unioni tena. La. Kwa kauli nzuri, mzazi wangu, wewe niambie nikutekee maji sasa hivi uone kama sileti. Wewe niambie nikuetee kilo ya nyama sasa hivi uone kama sikuetee. Wewe niambie nikuetee shati uone kama sikuetee, mzazi wangu. Lakini kwenda kununua ile tunaita rosari ile, wale kwetu wanasema wanaita sapuri, mimi sileti rosari. Kwa sababu rosari ina picha maalum ambayo mnaitakidi nyinyi kwenye dini yenu kwamba ni picha ya Yesu, na Yesu unaitakidi kwamba ni mwana pekee wa Mungu. Kwa mimi, mzazi wangu, dini yangu, imani yangu hainiruhusu kutafuta rosari. Hapo sasa uko sahihi ndugu yangu katika imani. Lakini sasa tumekuwa tukifanya vipi sisi vijana wa Islam? Sisi na kauli napenda kuisema kwamba vijana wengi wanaishi kwenye miji mizuri mikubwa, jiji la Dar es Salaam, jiji la Mwanza, Arusha, Mbeya, jiji la Tanga, bila kusahau jiji la Dodoma na sehemu zingine ambazo wanaishi. Lakini wakati huo wanakaa kwenye maisha mazuri, majumba ya kifahari, magari mazuri, wanakula chakula kizuri, wanavaa vizuri, wanatibiwa katika hospitali nzuri. Wakati huo mzazi wako yuko kijijini, mvua ni yake na jua ni lake. Sasa kwa namna kama hii una uwezo au msaidii na kumpigania mzazi wako. Yeye amekutoa sehemu ambayo ni kubwa zaidi, wewe una cha kumlipa, labda nidhamu na kumsaidia hichi kidogo tu, ukapata radhi zake, hatimaye radhi kubwa zaidi za Allah. Watu tunashindwa. Kwa hiyo hapa ndio kuna uasi. Tena nakwambia ndugu zangu katika imani, Muislamu, mzazi wako au Muislamu, asiwe Muislamu, asiwe na dini yoyote, ni wajibu juu yako kumfanyia wema kwa sababu tu ni mzazi wako. Kwani hakuna siku wewe utamzaa ila yeye ameshakuzaa. Na vijana uthubutu kusema kwamba mzazi usinitishe bwana, wewe umenitangulia ndio maana ukanizaa, na mimi ningekutangulia ningekuzaa. Tunasema haya ni qabih fil qawl, maneno mabaya kabisa, maneno ambayo la natija, la qima, hayana nafasi kabisa katika dini. Wewe ndugu zangu katika imani, mzazi wako kama huwezi kumzaa, mzazi wako hata kikosea, atusemi akosei, mzazi anakosea. Tena sometimes mzazi anamkosea mtoto zaidi. Kama kile kisa cha mtoto akimshtaki mzazi wake baada ya mzazi kumshtaki mtoto wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nitakuwa nimekosea ni kwa Mtume, aidha ni kwa Mtume au kwa Umar ibn Khattab, kwamba mtoto anisikilizi huyu, mtoto anitii huyu, ninachosema yeye anakiuka na kengeuka, hataki kusikiliza huyu. Kijana akadakia akasema hivi, hakuna haki za mtoto kutoka kwa mzazi wake kama ni Mtume au Umar? Akasema ndio zipo. Haki ya kwanza ni kumtafutia mtoto mama mwema. Mama mwema. Sasa mama yake ni mwema, na mama mwema anayokusudia ni yupi? Anayejistiri mwili wake na mdomo wake, anayejistiri matendo yake, anayefanya ibada na hirs, anayelinda mali za mumewe. Miongoni mwa mali za mumewe ni watoto. Je, wewe unapokuwa haupo, watoto wanaswali kupitia mama yao? Hapana. Kwa jambo la kwanza, ulikosea wewe kuchagua mwanamke ambaye ambaye si stahili kwa watoto wako, kwa kizazi chako. Ndio maana leo mtoto akusikiliza kwa sababu gani? Yote ameyapata kwa mama yake. Kumbe mzazi ameshamkosea mtoto baada kumchagulia mama mwema. Jambo la pili kabisa, na kabla ya kuingia kwenye jambo la pili, tunawaambia vijana msiangalie uzuri wa sura tu. Uzuri wa sura uangalie, hatukatai, lakini usiwe tu peke yake, bali angalieni na vitu vingine muhimu. Kwani Mtume amesema binti mzuri, mwanamke mzuri wa kuoa ni yule ambaye utaridhia, ni yule ambaye ana sifa ya uzuri, ana sifa, ana mali. Na kwenye mali hapo nimeshawaambia si pesa tu, hata akili ikiwa salama, akili ya kujua kama mimi kwenye ndoa akathamini ndoa yake ni akili. Lakini jambo lingine, nasabu yake, ukoo wake. Je, wana sifa gani ya kuua? Wana sifa ya maradhi maradhi makubwa mabaya? Wana sifa ya ibada? Wana sifa kutizama, kudadavua kwanza, kupeleleza hili jambo kwa kina na kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sasa vijana kishaangalia sura, kaangalia maqadi wa ghairi hima,
basi moja kwa moja anaingia kwenye ndoa. Baadaye akivurugika, basi anaanza kulaumu, lakini ilibidi alaumu nafsi yake. Alafu jambo lingine, angalia la mwisho akalitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema angalia dini ya yule binti. Tena Mtume akasisitiza akasema, angalia zaidi upande wa dini yake huyo mwanamke, huyo binti huyo, kwani mikono yenu itasalimika. Mikono yenu anakusudia nini? Maisha yenu kiujumla, mzunguko wa muamala wenu katika dunia hii, enyi wanaume, utasalimika, mtaishi maisha mazuri ya raha, ya furaha. Hata kama nyinyi mna hali fulani ya umaskini, lakini unapokuwa una mke wako, una mkeo ambaye anamjua dini, anatambua Allah, anajistiri, kizazi chako, mali zako, heshima yake kwako wewe kama mmewe, basi anakuwa ni mwenye, wewe unakuwa ni mwenye kufurahia ile ndoa. Mwenye kufurahia ile ndoa. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza, ta'atu mafima yardi Allah au yardi Allah. Kutii wazazi katika ile ambayo Allah mwenyewe anaridhia, si katika ambayo Allah aridhia. Jambo lingine, at-talattufu ma'ahuma bil kalami wal amal. Kuwafanyia at-talatuf, upole. Al-lutf mtokana na lutf, kuwa na upole, kuwa mpole, kuinamisha bawa lako. Mwenyezi Mungu ametaja ndani ya suratul Isra akasema, jamani, Luqman wakati anamwambia, kama sio Isa ni Luqman, anamwambia mwanae kwamba inamisha bawa zako kwa wazazi wako, lakini kwa jamii tena kuzunguka. Kwa hiyo kabla ya kuheshimu jamii, heshima ianze kwa wazazi wake, kwamba awe na impole kwa wazazi wake, hata kama amekosea, lakini ukawakosoa kwa kuwazunguka, si wazi kama unaongea na mwenzio mdogo wako au mtu wa mitaani. Hapana, baba, lakini ingekuwa hivi, baba, hii naona imekaa vizuri, baba, hivi, kwa akili, kwa nidhamu. Basi hiyo ndiyo kuwa mpole kwa maneno na kwa vitendo. Unapoongea na mzazi wako, hebu ongea naye kama kirafiki tu. Baba yangu, angalia Luqman alivyokuwa anamuita mwanae, ya bunayya aqimis sala, ya bunayya aqimis sala, mwanangu. Kwa hiyo kuwa na mpole, mtulivu, mwenye kuinama, mwenye kuwasikiliza wazazi wako. Kitu kingine, addu'a lahuma, kuombea dua. Addu'a lahuma, na kama tunavyofahamu, mzazi inabidi aombe dua nzuri akiwa hai, bali hata baada ya kufa. Mzazi asiombe dua baada ya kufa. Watu wengi tunakasumba, tuna hiyo ada ya kwamba mzazi anafanywa mema baada ya kufariki. Utasikia, hii ni wakfu kwa mzazi wangu, hii ni msikiti kwa ajili ya baba, hii si ni kisima. Jamani, huyu mzazi kwanza muhudumie, ale vizuri huyu akiwa hai, alale pazuri huyu. Kama una uwezo kabisa wa ziada mkubwa, atembelee gari zuri huyu baba. Naye aisi amezaa, aisi hajapoteza muda wake, hajapoteza damu yake, hajapoteza jasho lake, mali yake kusomesha, kukulea, Subhanallah. Mzazi ni kitu kikubwa. Naona mzazi ni kitu kikubwa. Sasa ndugu zangu katika imani, addu'a lahum, lakini pia khidmatuhuma, kuwahudumia kadri ya uwezo wako. Usijikalifishe. Unakula nyama na mzazi ale nyama, unakula samaki ale samaki. Ukivaa kanzu, mzee naye anapata kanzu. Umevaa mkeo amevaa hijabu nzuri, juba nzuri, nikabu nzuri, viatu vizuri, saa nzuri, naye mama yako vivyo hivyo. Na kinachokusudia kuwahudumia kadri ya uwezo wako. Tena ndugu zangu katika imani, min ajaibi dunia, miongoni mwa maajabu ya dunia, ma al-asafu shadidi, kwa masikitiko makubwa, wazazi wetu wamekuwa wana huruma zaidi kwetu. Wamekuwa wanatuhurumia sisi kuliko tunavyowapenda na kuwahurumia. Hata mkeo wewe akupendi kuliko mama yako. Mwanao hawezi kupenda kuliko mama yako na baba yako. Kiasi kwamba mzazi hata ukimpa shilingi 5,000 tu, 5,000 tu, anahisi umempa labda bilioni 5. Kwa nini? Anajivunia, anashukuru, yani anapokea ule mkono mwanangu. Subhanallah. Kitu kidogo mzazi anapenda. Kwanza, jambo la kwanza, anapenda kuona wewe unaishi vizuri kuliko yeye anavyo. Yani yeye apate tabu, wewe uishi. Sasa ukimpa kitu ndo subhanallah. Wale ambao wana wazazi wao, mimi naongea hapa na mama yangu shatangulia mbele ya haki, lakini inabidi nimwombee dua au tumwombee dua. Lakini mama na mzazi mmoja, mama, kuna watu ndugu zangu na wazazi bado wote wawili. Tutakuja kumalizia kwa hadithi
za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakuja kuangalia Mtume anasemaje kwa mwenye wazazi wawili au hata huyo mmoja. Lakini pia jambo jingine anasema as-sabru alayhima inda al-kibar. Sasa anaona jambo linalokuja hilo kubwa kidogo, ndugu zangu Waislamu, as-sabru alayhima, kuwa na subira dhidi yao, kuwa na subira katika yale ambayo yanakukuta katika kuwahudumia, kuwapa ile khidma kutokana na uzee wao, inda al-kibar, kutokana na uzee wao, umri wao. Kama unavyofahamu Waislamu na wasio kwa Waislamu mnaosikiliza, mnaotizama live, ni kwamba mtu mzima kama alivyomuelezea Allah katika suratu Yasin, baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, afikini aya 59. Aya 59 Allah anasema waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Waman, na kila tunayempa umri mrefu, kila tunayempa umri nunakisuhu fil khalqi, basi tunampunguzia katika baadhi au katika maumbile yake, tunampunguzia katika maumbile yake. Allah anasema afala taqilun, afala yaqilun, hivi amtia akilini jambo hilo, kwamba mtu alianza kichanga, alafu kaja si mtoto, kaingia ujana, kaingia mtu mzima wa kawaida, mtu mzima kaja uzee, karudi kama mtoto kabisa, indal kibari, yani anapenda kubembelezwa. Baba kula, muda mwingine unambembeleza, hebu kula basi mzee kula, maliza tu hivi, mama yangu fanya hivi. Naona nunakisu fil khalq. Kwa sababu gani? Akili imeanza kuwa kama ya mtoto, ameanza kuona kama anaonewa, ameanza kuona kama anasuswa, ana nguvu tena kama zile alizokuwa nazo wakati fulani uliokuwa umepita. Kwa hiyo kuna haja sasa wewe unaekana wazazi, chuma pata thawabu, waambie vizuri wazazi, waombee dua, wahudumie, wajali, wape utani, watanie, yani usinunie wakakuona kabisa, subhanallah, yani uishi nao kwa namna hiyo, kama vile mwalimu wa awali anavyokuwa na watoto wale wa awali ama chekechea. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, as-sabru alayhima inda al-kibar, kuwa na subira unapokuwa ukiwahudumia, ukiishi nao, uvumilie. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika ukingoni mwa kumaliza mazungumzo yetu, ikiwa ni usia, tukihusiana katika mambo ya dini, anasema Mtume rehema na amani za Allah ziwe juu yake, kiongozi huyu mtukufu wa umma, lakini mwaminifu wa waaminifu wote duniani, huyu anasema idha mata al-insan, wa fi riwaya idha mata ibnu adam, anapofariki mtu ama mwanadamu, inkata amaluhu illa min thalathi, katika matendo yake yote, isipokuwa katika matendo yake yote ubaki miongoni mwa matendo yake yote ubaki matatu. Miongoni mwa akasema waladun salih yad'u la, miongoni mwa yale matatu ni mtoto mwema waladun salih, mtoto mwema, yad'u la, anayemwombea mzazi wake. Nimesema mwanzoni, mzazi awe amekufa au yuko hai bado hajafa, lakini anastahili kuombewa dua. Allahumma ighfir lahumma warhamhuma kama rabbayani saghira, Allahumma sakanahuma fil janna. Allah, hebu wahurumie, hebu wapende, hebu waonee huruma hawa kama alivyonionea huruma na kunihurumia mimi zaidi kwa mtoto mdogo. Siwezi kujifanya chochote, siwezi kujisaidia nikajipamsa, baada ya kujisaidia siwezi kujisafisha, lakini siwezi kujipeleka hospitali napoumwa, lakini na mengine siwezi kujipikia mimi, siwezi kujilipia kitu chochote mimi, vyovyote vile wakahangaika kwa huruma kubwa ya juu, wao ili walale mpaka mimi nilale, wao ili wale mpaka mimi nile, wao wafurahi mpaka mimi nifurahi, wacheke, watabasa mpaka mimi nionyeshe tabasamu langu kwao. Ewe Allah, wahurumie sasa watu hawa, wazazi wangu wawili. Anachokusudia Allah, birrul walidain, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Katika aya nyingine, sura nyingine, suratul Fatih, Allah anasema na wafanyie wema wazazi wawili, kwani wamepata taabu, mama yako amepata taabu kukuzaa kwa taabu, kulea kwa taabu. Unaona, usiwaambie neno hata ufi, neno anachoa anasema ufi ni kuonesha ile jeuri hata ambayo pengine wewe unaiona ni ndogo tu, ufi. Unaona, sasa Mtume anasema anapokufa mwanadamu mambo yake yote ukatika, lakini miongoni mwa mambo yake yote
baada ya katika ile mambo yote yanayobaki sasa ni haya matatu. Miongoni mwa haya matatu ni mtoto mwema anabaki. Na nimekuwa nikisema haya majambo kwa muda mrefu na kwa mara nyingi kwamba wazazi sasa msije mkategemea huyu mtoto awe mwema kabla ya kumpeleka katika madaris al-ilmi ash-shari'i, katika madrasa za elimu ya kisheria. Adabu mtoto mwema, uweze ukaenda dukani ukasema naomba nipimie adabu ya shilingi 100,000 hivi sasa. Ndugu zangu, uweze ukaenda popote ukasema naomba mnipe adabu ya shilingi kadhaa, ama kwa urafiki wangu mimi na wewe nipe adabu, ama mimi nimekuja mangi naomba nipe wema nikawafanyia wazazi. La, adabu, utulivu, nidhamu, dua nzuri kama hizi, kuhudumia wewe, vyote hivi ili imani ya wewe mtoto huyo apitishwe, apelekwe, ahudhurishwe kwenye madaris al-ilm, akasome adabu, akasome dini yake ujumla. Anapokuwa anakaa na mashekhe na maustadhi, anazidi kupata hayo maarifa ya kuja kuombea wewe dua na kadhalika. Na kwa pointi hii namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi walimu wetu na wazazi wetu, lakini hasa walimu wetu Allah wahifadhi, kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Walimu wa dini, kazi kubwa ya kunisababisha mimi nimthamini mzazi wangu, kwanza nimthamini Allah. Yani mimi nijue kuswali, nijue ibada zote, nijue kila kitu ni kupitia mwalimu wa dini, wala si mwalimu mwingine. Mwalimu wa dini, tena kwa gharama ndogo. Tunalipa gharama ndogo ukilinganisha na elimu ya kidunia. Si beze elimu ya kidunia. Wala tansa nasibaka mina dunia. Muhammadu sahau sehemu yako katika dunia. Tusome dunia, sikatai, muhimu sana kwa hakika, lakini chimbuko elimu nadra na elimu nzuri kubwa zaidi ambayo ukikosa inabidi useme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni mtu kukosa maarifa ya kumjua Mola wake, ambapo inakuwa ni sababu kubwa kule kutomwogopa Allah, kule kutomhofu Allah, anakuja kuasi wazazi wangapi? Wawili ambao tunaozungumzia sasa hivi. Uzangu katika imani, narudia, namuomba Allah awahifadhi, awalinde, bali awape jannatu firdaus walimu wetu, mashekhe zetu, maustadhi wetu wanaopigania dini hii, kwa sababu wanasababisha sisi tuje kupata pepo ya Allah, radhi za wazazi wetu na kila kitu. Kwa kumalizia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raghma anfu rajulun dhukirtu indahu falam yusalli alayya, ameankia pua mtu ambaye nikitajwa mimi Muhammad aniswali. Yani unasikia neno Muhammad, kimya. Alwajibu alayka madha? Kusema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ayyuhalladhina amanu sallu alayhi amri wa sallimu taslima. Naona lakini pia wa raghma anf, na ameamkia pua rajulun adraka walidayhi, mtu ambaye amekutana, amepata kuwaona wazazi wake, aidha akaishi nao kabisa, walam yadkhul aljanna au falam yadkhul aljanna, akawa aja ingia peponi. Wazazi wako ndugu yangu Muislamu hawajawa sababu ya wewe kuingia peponi. Subhanallah. Wanaume, sisi kupata radhi za wazazi wawili ni sababu kubwa kupata radhi za Allah. Wanawake, mama zetu, dada zetu, shangazi zetu, kupata radhi za waume wenu, waume zenu, ni sababu kubwa pia ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sote tusaidizane, yani mke wako ebu mfanyie uwepesi katika kupata radhi za Allah. Yani wewe akishapata radhi zako mwanamke au mkeo anapata radhi za nani? Za Allah. Kwa hiyo usimfanyie ugumu, ukampatiliza, subhanallah, ukamfanya makusudi, ukamwekea ugumu ili ashinde kupata radhi zako, ashinde kupata radhi za Allah. Lakini hao wanawake tunawaomba pia na sisi watukumbushe kwamba kuna wazazi wametuzaa, ndio maana wao wakatupenda, wakatuona sisi ni wazuri wao, tunawafaa, baada ya wazazi wetu kutuzaa na kutuhudumia na kutujali. Kama si mama yangu na baba yangu, kama si baba yako na mama yako, wewe unayenisikiliza, mkeo huyo unayemsikiliza kuliko hata Allah. Kuna watu wanasikiliza wake zao kuliko hata Allah. Wazazi hawezi kusikiliza. Kwa hiyo kama si wazazi, mkeo huyo asingekuona katika dunia hii. Hivyo basi
kila mmoja awe na nafasi yake. Kila mmoja achukue nafasi yake, lakini utambue mama yako, baba yako wana nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yako wewe. Kwa anasema mtu mwingine wa rajulun dakhala alayhi Ramadan, mtu mwingine ambaye amemkia pua rahma anfu rajulun dakhala alayhi Ramadan thumma salakha qabla an yughfala la, mwanaume ambaye au mtu ambaye imeingia Ramadhani kwake yeye, ameidiriki Ramadhani imemkuta akiwa hai, ana ugonjwa wote Ramadhani, thumma salakha thumma intaha thumma dhahaba, Ramadhani ikaondoka zake, Ramadhani ikaisha, kaingia mwezi mwingine mpya wa Shawwal. Afu mtume anasema huyu mtu hajasamea madhambi yake, huyu mtu kaamkia pua. Na nishawaambia Mwarabu kuamkia pua anaona ndo fedhea kubwa katika fedhea kubwa. Mwarabu kusema lazima amfu, kwa saa hii pua haina mifupa. Sasa jiulize kilo zako 60 hizo au 70 hizo zote ziamkie kwenye kiungo ambacho hakina hata mfupa. Sasa ni laini, jiulize unapata maumivu kiasi gani. Kwa hiyo sasa huu ni mfano tu, mtume katolea mfano, lakini si kwamba eti wewe utapata mfano aliamkia pua, la, ni zaidi katika yale zile adhabu za hayo aliyofanya. Tunasema alhadithu, hii hadithi da'watu litanabbah wal ijtihad, inatutanabaisha, inatuzindua kuzinduka kwanza, wal ijtihad fil birri lilwalidain, katika kujitahidi kufanya wema wazazi wawili, wa salatu ala nabii, lakini angalia na kumswalia mtume. Kuna watu ndugu zangu hata mpaka siku hizo unakuta shekha anasema jamani tumswalia mtume jamani sallallahu alayhi, mara ya 4 hiyo shekha anasikia sallallahu alayhi wasallam. Jamani shekha ataje mara ya kwanza Muhammadu sallallahu alayhi wasallam, sio shekha Muhammadu kimia, Muhammadu sallallahu, mtu mmoja Muhammad, mara ya 4 utasikia sallallahu alayhi wasallam, takbir. Jamani hizi ni thawabu. Mtume anasema yule ambaye miongoni mwa watu walioamkia pua, maana yake mtu aliyepata hasara ndani ya kusudiwa ni yule ambaye nikitajwa mimi Muhammad yeye aniswali, anitakia amani. Wa fi riwaya, wa fi hadithin ukhra, katika hadithi nyingine mtume anasema nikitajwa mtu akasema sallallahu alaihi wasallam mara moja, kwa Allah anatakiwa amani na huruma na mazuri mara 10. Waislamu tuko wapi? Yani ajaba al-amru lil-mu'min inna amrahu kullahu ala khair, yani walaysa dhaka illa lilmu'min. Yani sisi mambo yetu yote ni ya khair. Ukiswali swala moja, swala 50, swala 10. Ukiswala swala 2, swala 20. Kwa sababu gani? Ndo asili swala zilikuwa 50 kule. Ukiacha hivi msisahau Uislamu kwamba ukiacha swala moja unaandikiwa dhambi za swala 10, kwa sababu ipunguziwa. Kwa hiyo kivitendo ni 5, kimalipo ni 10. Kivitendo vizuri kwa kuziswali 50, kwa kuziacha pia unapata madhambi ya hakadha. Hiyo ndio sunna. Kwa hiyo anasema waqtinam Ramadhan, lakini pia na waqtinam, yani na kupata faida, na kunufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo tujitahidi kutekeleza mambo haya. Lakini mada yetu kama nilivyowaambia, kichwa cha habari kilikuwa bilu walidain. Watu wengi tumesahau wazazi. Watu wengi inafika tu mtu anapiga mzazi makofi kabisa. Mtu mmoja, kijana mmoja huko nchini India, aliwapeleka wazazi wake mahakamani kabisa, mahakamani, na kesi ikapokelewa. Wengine hawana hata mira mizuri. Wao kila kitu ni ile wanataka nini? Uhuru uliopitiliza, uhuru unaovuka mipaka. Kwa nini anawapeleka wazazi wake mahakamani? Kosa ni hivi: kwa nini wazazi wangu mnizae pasina ya kushauriana na mimi kwanza, pasina ya kuona mimi nataka nyinyi ndio mwe wazazi wangu au wengine wazazi wangu? Sasa Uislamu huyu sibidi apeleke kwanza apimwe akili kweli. Yani wazazi bado washukuru, waombe dua, pelekee zawadi, subhanallah, yani ujinyenyekeze kwao, subhanallah. Unawapeleka mahakamani kwa nini wakuzae pasina ya kushauriana na wewe? Hapo ni kisa nini? Uislamu kuja kuchunguza, kishaona wazazi wake hawana pesa, hawana uchumi mzuri, anaona marafiki zake wengine pengine wana vitu, wana hivi, wana magari, wana majumba,
Sasa naona wazazi gani hawa? Subhanallah. Sasa ukitaka kujua ni wazazi gani hawa, hebu na wewe tufanye kama leo na wewe mzazi sasa. Leo unaitwa Muhammad Ramadhani. Sasa kesho na wewe asubuhi aitwe Ramadhani Muhammad. Haiwezekani. Kule kuzaa tu ndugu yangu ni cheo, yani mpaka kiyama wewe unaitwa hivyo hivyo Muhammad Ramadhani. Utamlipa nini? Basi alikubeba na wewe leo neno mbebe na wewe kila unapoenda mama yako na wewe umembeba. Sasa hiyo unaweza. Kwa ndugu zangu katika imani, hivi vitu ni vya kuzingatia sana. Allah mwenyewe anasema baada ya kumwabudia yeye peke yake, jambo lingine la kufanya kubwa, tuwafanyie wazazi wetu wema. Wazazi wema. Maswahaba baadhi yao muda utoshi, lakini mtu anakuja na maziwa kabisa, anapiga magoti, anakuta baba na mama wameshajipumzisha, wameshalala, wameshapumzika zao, anakaa na maziwa mlangoni mpaka asubuhi kwa heshima. Yani mtu kaleta kitu zawadi wape wazazi wake, anakuta amejipumzisha, anakaa pale mlangoni nje mpaka asubuhi. Alafu asubuhi kupambazuka, wanafungua mlango, wanakutana na huyo mtoto wao kawaletea maziwa. Sisi leo mtu akiwa na kitu, subhanallah, chukua kama utaki acha. Nenda kwa fanda kutumia 5000 kama utawai utajua mwenyewe. Mimi na mishemisho zangu. Subhanallah. Na mmoja ananiandikia juzi anasema mimi na kijana wangu ni mtoto wa dada yangu, yani huyu ni mama mkubwa mtu. Anasema hata kule kupokea simu akishaipokea tu. Wewe subiri, unataka kutafuta kuna misha hapa nafanya. Kwanza mimi ninapigwa hasara mimi. Yani anamkaribia mama yake mkubwa. Na si mama yake mkubwa tu, ujue na mama yake mzazi ni vivyo hivyo. Sasa ndugu zangu katika imani, ifike hatua tufahamu kwamba hawa wazazi wetu wana nafasi kubwa. Allah kwa nini apitishe kupitia wao upatikane wewe? Kwa nini Allah kupitisha kwenye wanyama na sisimizi na wadudu wengine huko? Kwa nini apitishe kwenye hawa watu wawili hawa? Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa maisha yako. Allah anasema kwamba ili mtume anasema ili upate radhi za Allah upitie kwa hawa. Sasa ndugu zangu katika imani tunakwama wapi? Kwa hiyo kuanzia leo, au ewe msikilizaji unayenisikiliza kupitia channel hii, basi hebu tujitahidi kwa pamoja. Na mimi mwenyewe si kama nimekamilika au mimi wazazi wangu tuko vizuri sana, hapana, siwezi kujisifia kwa namna hiyo, lakini kwa pamoja turudi nyuma, tukumbuke wazazi wetu kidogo, wapi tena usikidharau, wapi wanakipokea kwa mahaba kuliko wewe ambavyo tena ungepokea wewe kwao. Naona kuliko hata mkeo anavipokea kwako na masimango na nini na kijicho. Wewe tangu asubuhi unaita na vidagaa, mzazi ukimpa fungu la dagaa, wallahi dua anazokuombea ni kubwa. Kwa kumaliza tujue kwamba mzazi, kumalizia ni kwamba mzazi dua yake haina pazia. Mzazi tena hata kama sio Muislamu, mzazi akiamsha mikono akasema mimi hapa, hata kama sio Muislamu, nimemwambia nitafutie maji amekataa, hebu Mwenyezi Mungu naomba mtoto umlipe huyo, ndugu yangu umekwisha. Kama sio leo kesho inawezekana hata ukapigwa na radi mchana kabisa katikati ya watu. Ndugu zangu katika imani, dua ya mzazi haina pazia. Tuombe vizuri, lakini kingine, na sisi tunazaa, tuna vizazi, tuna watoto. Leo ukimfanyia mzazi wako jambo jema, kesho mtoto wako naye ana malipo yanakuwa ni hayo mazuri. Leo ukimdharau mzazi wako, kesho naye anakudharau zaidi. Wallahi, kesho mtoto wako unamuona ni kero. Unatamani, yeye unajiuliza huyu kwa nini Mwenyezi kwa nini amenipa huyu? Kumbe ni malipo. Kumbe malipo yapo. Kumbe Allah ana mchezo. Kwa ndugu zangu katika imani, kutengeneza akhera yetu bila kusahau dunia yetu hii, hebu wazazi tusiwasahau kwa dua, tena wakiwa hai au wamekufa. Na kama yuko hai ndio jitape zaidi. Mama chukua hichi. Mama mpigia hata simu mpaka mzazi anafikiri mtoto amekufa au yupo duniani au. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wakumbuke. Hata wewe kitendo cha kuweka dakika shilingi 500 tu kampigia simu, kuona simu yako anafarijika. Ulikuwa unanyamani mama, mwanangu yuko Dar es Salaam, mwanangu yuko jijini Arusha, anasikia furaha, amenikumbuka mwanangu. Hizo ndio dua zenyewe. Wallahu ta'ala a'lam, billahi tawfik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.